Waswahili wanasema ahadi ni deni, na katika kuthibitisha hilo, mbunge pamoja na mwakilishi wa jimbo la Nungwi wameanza kutekeleza ahadi na sera walizozitoa kwa wananchi wakati wa kampeni. Hatua hii ni sehemu ya juhudi zao za kuhakikisha wanatimiza yale yote walioyaahidi kwa vitendo. Viongozi hao wamefanya ziara maalumu katika wadi na shehia mbalimbali za jimbo la Nungwi, ambapo wamekabidhi baadhi ya vifaa walivyoviahidi kwa wananchi, vikiwemo matenki ya maji, matofali na mashine za kupandishia maji, ikiwa ni hatua ya kukabiliana na changamoto za kijamii, hususan upatikanaji wa maji safi na salama. Akizungumza katika ziara hiyo, mbunge wa jimbo la Nungwi, Mheshimiwa Mdoe Haji Kombo, amesema hatua hiyo ni mwanzo tu wa utekelezaji wa mipango yao na kuwataka wananchi kutarajia mambo makubwa na mazuri zaidi katika kipindi chao cha uongozi. Leo tumekuja kuja kutoa asante kwa kutuchagua sisi kama viongozi katika jimbo hili la Nungwi, lakini pia tulichukua changamoto zao kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa kipindi hiki kifupi leo tumeamua kuja kutekeleza kile ambacho tulikichukua kutoka kwao. Walikuwa wanazo kadhia mbalimbali na kadhia hizo tulizichukua tukazigawa katika makundi, lakini kwa ujumla tuliona katika jimbo letu la Nungwi sana changamoto yao kubwa ni tatizo la maji. Kwa hiyo kama tatizo la maji tulichukua jumla ya matenki yalikuwa ni matenki 17, lakini leo tumeanza na matenki 3, lakini tumeanza na matofali 700 katika skuli yetu hii ya Tazari. Tuna mifuko 25 ya saruji, kuna mashine za maji. Utekelezaji huu wote ni kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyotuelekeza, lakini mpaka sasa hivi tumetumia jumla ya milioni 15, lakini tunatarajia kutumia kwa utekelezaji huu wa awali tutakwenda na jumla ya milioni kama 25 na kitu mpaka 30. Kwa sasa hivi tumetumia jumla ya milioni 15, lakini huu ni mwanzo. Lakini matarajio yao wananchi wa jimbo la Nungwi ni yapi? Inawezekana nikaulizwa ni yapi matarajio ya wananchi wa jimbo la Nungwi. Naomba niwatoe hofu. Sisi tumejipanga kuwatumikia wao kama viongozi wao. Tunayo mambo mengi ambayo ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetuelekeza. Huu ni mwanzo wa safari hiyo, lakini kuna mengi mazuri ambayo yatakuja. Tunaelewa kwamba kuna changamoto ya maji katika shehia za Banda Kuu, shehia za Kiungani, katika wadi ile kule Banda Kuu, lakini tunayo changamoto ya maji katika kijiji cha Bwereo. Hizi zote tunazijua na tunazifanyia kazi. Lakini katika jimbo hili la Nungwi tunao mradi mkubwa wa maji ambao unaendelea, tangi linajengwa maeneo ya Kimalele pale. Mradi ule tunawaahidi kwamba tutausimamia na manufaa yote, kwa sababu ile mradi ni mradi ambao unatarajiwa uwe ni mradi wa mkoa. Kwa hiyo matarajio yao ni kwamba sisi tutausimamia ili basi kwa vile upo katika jimbo letu la Nungwi, wanufaika wakubwa mradi ule ni wanachama wetu, ni wananchi wetu katika jimbo hili la Nungwi. Lakini kuna matarajio ambayo kama wanachama Chama cha Mapinduzi tumeziona changamoto zao katika sehemu kwamba chama chetu hakina miradi ya kujitegemea katika jimbo hili la Nungwi, lakini chama hiki kimekuwa matawi yake ni matawi ambayo ni ya zamani. Kwa hiyo tunaahidi katika kipindi chetu hiki cha miaka 5 ambayo tunakwenda nayo, tutakwenda kuimarisha miundombinu yetu ya Chama cha Mapinduzi ili basi miundombinu yetu yaendane na hadhi ya chama chenyewe katika jimbo letu hili la Nungwi. Kikubwa ninachokiomba kutoka kwao, yote hayo ambayo sisi tumeyadhamiria hatuwezi kuyafanya bila ya mashirikiano yao. Kwa hiyo kikubwa tunaomba sana kutoka kwao watupe mashirikiano ili safari yetu hii iwe rahisi, tukawatumikie na kila mtu afurahi kwa neema ambazo zitakuja katika kipindi cha miaka 5 katika jimbo letu hili la Nungwi. Kwa upande wake, mwakilishi wa jimbo la Nungwi, ndugu Salum Sudi Hamedi, amewaomba wananchi kutoa ushirikiano wa karibu na kuhakikisha wanavitunza vyema vifaa walivyokabidhiwa ili viweze kudumu. Sisi kama viongozi tutashirikiana pamoja, na nishukuru sana tumeanza na mwanzo mzuri. Kamati zetu za siasa ziko pamoja na sisi viongozi tumeshikana pamoja. Kwa hiyo tunayoyatekeleza inakuwa ni maamuzi ya pamoja. Tulikaa kikao cha pamoja wiki iliyopita, tukajadili yale ambayo tunataka kuyatekeleza, tukayapangia ratiba na leo tukayatekeleza. Kwa hiyo na leo baada ya utekelezaji huu tutakaa tufanye tathmini, tuone tutakayoyapanga wiki ijayo, alafu pia nayo tutatolea ratiba na tutatoa taarifa kwa wahusika wa maeneo yale ili tukienda kutekeleza na wao wawepo na waweze kufaidika na kile ambacho tumewapelekea kama viongozi wa jimbo la Nungwi kupitia Chama cha Mapinduzi. Na tunafanya haya kwa kutekeleza yale maono na malengo ya viongozi wetu wawili, lakini vile vile na kuangalia ilani yetu ya chama inasema nini kwenye kusimamia majimbo kama viongozi,
lakini vile vile na miongozo yetu ya maendeleo, dira, sera. Tunaona kwa njia moja nyingine na sisi kama viongozi tuna wajibu wa kuchangia kwenye utekelezaji wa malengo na dira ya Chama cha Mapinduzi na serikali kwa ujumla. Nao wananchi wa jimbo la Nungwi wametoa shukrani zao kwa viongozi hao kwa kuwapatia vifaa hivyo, wakisema vitawasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza changamoto ya upatikanaji wa maji katika maeneo yao. Wameonesha mfano hata ule mwenendo wao wa kufanya ile kazi bado, kwa sababu mimi najua Januari hawa ndo Januari ndo wafanye kazi, lakini wanaifanyia hii kazi hata Januari bado. Na katika mwenendo wangu wa usubuhi tangu nilipotembea, wanaonesha mwongozo mzuri kwa wananchi, wanakwenda mwenendo mzuri kwa wananchi. Kwa hiyo ndoto zangu hazikupotea kuwachagua viongozi wangu wote. Tumefarijika sana kwa kitendo alichotufanyia viongozi wetu, mbunge, mwakilishi pamoja na madiwani, hasa kwa upande wa kina mama. Kama kuwasaidia jamii matengi ya maji, itawarahisishia kina mama angalau kwenda masafa marefu maji. Wito wangu kwa jamii, kwa msaada tuliosaidiwa, nawaambia kama tujitahidi kuvitunza ili viweze kutusaidia leo na kesho. Tumefarijika sana na pia yanatupa muamko, kwa sababu tulipata matatizo kidogo hapa, wenzetu wakatususia. Hawataki kuja. Sasa ilikuwa tunatafakari tutapata wapi cha kumalizia hapa skuli, na tuliahidi Januari skuli tuimalize sisi wenyewe, baadaye ndo twende kwa kuomba mambo ya wezesi na mambo mengine. Kwa hiyo mbunge na mwakilishi tukawapa hizi ripoti zetu kulinganisha na mpasuko tuopata. Sasa natoa shukrani zangu kubwa sana kwa kuweza kuja kutupa vile vifaa vya kumalizia hapa. Nategemea hata kama hatutamaliza, lakini tutafikia lengo papo baki, tutajitahidi sisi wenyewe mpaka tumalize, tujue madarasa yetu 4 haya yanamalizika. Mimi ni Angel Paul, nyuma ya kamera ni Ali bin Haji.